السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى. ما بعد، يقول النبي عليه الصلاة والسلام: المرء مع من أحب، وفي رواية: أنت مع من أحببت. كل إنسان سيعيش مع الذي يحبه في الدنيا. Mes frères et sœurs, c'est très important. Le jour de Qiyama, le jour de la rétribution, tu vas rester avec la personne que tu aimes beaucoup. La personne que tu aimes beaucoup dans ton cœur, c'est lui que tu vas rester avec lui le jour de Qiyama. Tu aimes quelqu'un de croyant, tu vas rester avec lui. Tu aimes quelques bandits, tu vas rester avec lui. Tu aimes Messi, tu vas rester avec Messi. Tu aimes Ronaldo, tu vas rester avec Ronaldo. Il faut choisir. Il faut choisir dans votre cœur. Choisis bien. C'est qui tu aimes beaucoup dans votre cœur, dans vos cœurs. C'est ça. Wananyasi watukufu mtume alayhi salatu wassalam, ngurambi ukana, haina mundu ngujoka wazima yonola yaka umanza duniani. Ula umanza uhero, uundu ujoka wena yonso kiyama. Kapati zama badaliano, mtu kana ujua hadaye Mungu, Mungu wasa nguonoze roho. Ewa ukumanza hero hoswa findu. Eke roho huyu hanza mesi shwafu. Basi watoka wena mesenzo wa kiyama. Wehanza Ronaldo, wetoka wena Ronaldo. Wehanza Manchester, wetoka wena Manchester. Wehanza wanruwadini, wetoka wena wanruwadini. Wehanza mtume swafia roho. Shatenda abu, kani hanza mtume? Na balabu bulu wadara sa kutuita hauke mroa hoha sangu viro la tele. Wehula ukumwanza, uundu ujoka wena yenzo wa kiyama. Ikawe mtu wa Real Madrid, wetoka wena Real Madrid yenzo wa kiyama. Ikanyi wandu wa Inter Milan, yetoka nina Inter Milan. Numsuiba, ngoju parisa wala majori wa rao, wa mpira uhisa, wa shindwa, wala uliana, wa shanjeze triko, walivo mapesa kama problem wote parasa mkomori hajineri voda honi katurongo wakatula mba hindi zabari rishindwa ewe ndo wakata Messi katujua kauzado rishindwa ata Ronaldo katujua ata Bromovich katujua kama nuwanga udunia alafumra rajuda honda jinerve mimi rishindwa wala warompira waliwa watehe wa shangize triko wewe uja ujinerve haina mbuna tunguwe ewe hanzando uwe umanza undu wa ujoka wena yon tuwakia uhanza jonalide utoka wana jonalide uwe hanza Celine Dion utoka wana Celine Dion uwe hanza Sheikh Mohamed Kishko we hanza Sheikh Sudai tutoka wena wala umanzao hii roho swafu kujiwa naye hini wakati uundu ujoka wena haina mbruna shuwa zise aya zero hotizo mbruna shuwa zise ewe hanza ndo haina mbruna shuwa zise wassalamu alaikum.